na siku ya leo tuko na huzuni manake kuna mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi katika hii building ameweza kupoteza maisha yake. Na hii nyumba imekuwa ikiharakishwa sana usiku na mchana imekuwa ikifanywa kazi. Na hata nyumba yenyewe contractor kuna ile saini ya kuwa yule ambaye anafanya hii kazi anajulikana. Ama hii nyumba ni ya kujengwa na design gani ambapo inafaa kuwa imeonyeshwa kwa na contractor. Imekuwa ikijengwa usiku na mchana na ukiangalia hata kazi, pale mbele kuna supermarket inaendelea lakini inaendelea nyumba ikijengwa. So tungeuliza serikali iweze kufuatilia kifo ya huyo jamaa kulingana yeye alikuwa anatafutia watoto wake riziki na tungeomba hata kama ni mwenye ploti aweze kuangalia familia yule jamaa manake mahali hapo alikuwa anatafutia watoto wake unga. Kulingana venye wanasema ni hiyo crane ambayo ilikuwa inavuta kokoto kuenda juu ndio imeweza kukatika na ikaweza kumpata chini akaweza kuangukiwa ndio akaanza kuaga dunia. Hii building imejengwa kwa haraka sana. Saa kulikuwa na jamaa alikuwa na anajaga tu mjengo wa kawaida alikuwa chini. Sijuka ni mchanga alikuwa anabeba. Saa hiyo koroka ikatoka juu ikamwangukia akapoteza maisha yake. Nyumba imekuwa ikijengwa tu kawaida lakini kama inaenda haraka sana. Kulikuwa na mjengo inajengwa hapa karibu na stage. Na hii mjengo imekuwa imeenda haraka sana tukasikia kuna jamaa ameangukua na hii kitu ya koroga. Ikamgonga akaaga. Ikuwa ikienda kwa haraka sana hii mjengo itakaa imeharakishwa sana sana. Hiyo itakuwa ya songa Murani,
kuna mambo kama hivyo.